Matsozio mwana wa mshemnyao. Matsozio mwana mshemnyawe. Ini hadisi yangi hwa na Munira Med. Bandaren shuka mwana amir kamira jina la eba mwiri papa papa ni Sofia kaelo he chaili mwana mshini mwana wao hira papa tini anu watini wantaki ya papa be papa ha Farid, taparo hujua na huguguma. Be, nisifikira mba utunambezi, kuilua vasa vani kavati ya damu. Ai, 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 lisha idamu, lisha idamu, lisha idamu. Be, wanyotalo mwenze huni kawashinda wazi, wazi, wazi angalia, damu nyingiti ya mwenze, lisha ushati ya damu na kurundu, bari mwanyangu. Farid, ari mana tufanisia, morde hali ya rongolwa. Zini pia dochashi ya amuifadu mwana yatima onu. Mwana mshini mwana wao hira papa? Hei wabwe na papa. Ti papa, popo. Ile popo ti niliovanda kutsa hiru ngeidarungwa papa. Mwamsa hafundi wafatola guwajo kisika kama papa mauzi yodwe papa. Yo popo. Popona. Popote. Farid, banda amjo mshuwae na wovwae. Asaha, adiba banisi. Vavwa asibuza zamadisi pana mshuwae asidisema ala mengi. Basi hiru mshuangu, basi mwana mtitibe. Navanu na jofundi ya vasa hulagua. Atujua mke miawe basirungwa papa papa. Wabona vana maternite. Asiso maikia papa chorungwa. Ikia mama. Vata suka chuhirajo mama. Oh. Hey, Farid. Usinfaye sera bewa mti bebe. Nisijua mwana adzi ya mtu. Na mwana afundi ya vasa hulagua. Uo awiri beka rongowa. Na minsu hambi amba. Na hika mwana uwa hunede umtitia. Nso mshidza uhura. Mshu wangu usifanya umana uri mpahamu izide mta msika umshia mvutua mshiza uhura Mulishaba unumana Unumana urudu wahona kwa suka tufai Tafadhali mshu wangu, tafadhali lulu yangu, tafadhali mpenzu wangu, tafadhali shiri Tafadhali umana umadhi mpete Unumana Hey, buja ulao na malambia Okay, bisu Uja wana kubata Farid amlazo mana harmashambu shizuri mana linda godibovu klamtu shambu shewekewa ulilikao uwojo daranzuzuru njeu bi Farid haivekao kaparoti ya mana kusu weda mchia sandile kusu bika ingia feti ukua isha sandila anyama jita afushi harma kusu musfikiri majia mana na daranjeu Na mwenshi za asira za buen Sofia. Wakata ya para mba daranjeu ya he itulo majadinzano tena. Taparo na mwanangu wafanu wala kaparo nyebi ya majili. Jujunga la kumbwa la daranjeu din halini. La 25 mili Jil parana sarai Hey, mshuangu Ayyeyeyeye Uy, umana mtiti, umana mtiti Mkiel dagala pilu halumse
Naiga kusana mrema gargantia ya hoyo. Manayo umdisa nyengi nisade dara yangu ifula taikero nju ya jaku. Magubwa guba, ene imana umira o gargantia, lijinalini lichumtuki ya Farid Harris. Hewe kau indamu yae, tena we mvenza hanguvu, musra isi mzade, ikaoma na asli jwa matoni, Faridi asea moro rana mtuwa la batata. Beka sizwa nungwatoe fanyao. Hewe kau wetu asfaria, ilo mwana ajua anishifete. Chongo, tafadhali usimhiri mwana wa majina ya pewa hilo. Oh. He, na hika kara hara, nisadara mpi. Suambia kam. Omu, yare alhamsini, au yare almioto tiye dara ini, rahare, mpaka dara mpia. Rungwa swati vasa nchongo yao saa. No Farid, chongo yu tuwa mama neke tukiri la gunvani, mwana wahu neka kusana mhira zina la pewa. Tijimba waho au titang, tani zi jodo wa mvinga. Mtie fete kushu, mtie fete asinye tamadzea fushia. Wala usumdise shaula shengi. Wanyawi, basi warangu tseni utakucha hata umba meta umsiki. Kumiri baraka, aja mtie kushu. Wami mtu waban sijua haviti sijua tavano uvaka unima wala uvaka mvedi. Bamu funga tu hali, vaja levavu kama. Bayi wafo wami intungu, ini mpasa havi. Chongo nuhambi yao. Baraka oti mtahavani ni mlive amangale doma nangu wa mlengele zentongo za. Nekona ntongo zunguwa mtuwa. Be wangu ule katojwa msika. Mwana wangu, mwana mrahafu wangu. Paski, mshuangu, sandila farsia. Yon ntongo moja, mwana kulishi. Hey mama, tish. Farid, utera jamani hana. Usirenge shkudufishile wa shwansana mwana mwana wangu. Uleta timu shingamba ala havi tita nzijo wote sasa wa Sofia tafadhali hivyo kama hivyo yani uvingia umani tuambia ulishe na kato jonte crazy usijao jonte crazy usikiwe hira mwana wangu majina ya peu ah sawa japa nuna kota ini mlao beka wabajo mana masuala ya simdunga wanunua ho nedo jiba hilio vani. Basi, basani, ukuvana silawu. Be Farid, hautaha amaleje mshuwae, mba kila mwana. Uvelo mba amrenge, unu mwana wae. Tungwe kao, yejuluhana keto mwose antro. Ii, devu sarungwa mba waho, nchuzorungwa mba waho be, devu narungwa mba, ii, basi mwana wangu, wamde na mzinga bani be, wamde na mzinga, babu wangu, wamde lodha mana, besa hambe mbede damu yangu, kwa elewa, waho, mwana be tono hambia leo nakia wamfanisa mwanangu na mlampangu tita hanizi jwe bento meneza nketi zangu tanjwe mba umuomwa na wamparahavi meki ya sumdeli yao yoti ntongo manei sinviri ya shutuan hanguta chawe regia mlampangu dole lzina pia lajatina mshuangu hamara angine sibuzani murai narliu mwana unu huenda mwezi mga chojarafu hata sabi mwana unu maneni yatima babu tafadhali suhuregena kwa mwanadamu kwa uislamu wa dini ileo mwanaunu halfu vula yatima mshewahi avevenyeha amkubalia bevana amkubalia kusudi haya kavastambu bentongo nahambia nuhambia ya maji tisiata habati ya maji tisiata babu sisi ya ronzi karsinya rangu wami wawe na lulu ya hoyo risinye. Kavuasi hunya, interdit, une semaine, kavuhunya. Hey, tahambia madzia huenda ufshoni. Deo chefi de tsuta. Kodo rongo hadisi. Vala, wavo eleza. Mana voto tunotu kwa msaada, ufungefete zikushu, nakata funga, uverfie, uchafi ulawu. Wakatunu Sofia asadis na baraka, baraka unde mtuwa hazwada gonva. Mungu anisa, mafu ya ye.
Rojeli Sofia Askubali bana mwana Sandila we mzuri. B. Roho yake inaovutu mana Sandila we mzuri kwelu. Arengora fwamae nozuru abahe risdalehuka mahe we mbushi. Vavo nyele nyele pua mpua mato mazuri musrahi simbushi. Amela jena mkomore, vavo kusijishi harmozuri. Yode imana, Sofia, alo na wivu, hewe kao amzuri ano mwana. Mana mwana wahe, tanyele nekasina, muduchi udema. Bedo katuma mwana wa patron. Baraka. Tungun hambi mwana ulavi nguavani Samuele wa ta B Jua feti Titsa hawa jamrengo romana wangu Wala mlishena ntontro Titsa hata wambata shaula kura Ajanyeli ya mazi Mana aulesa kamu idarangu Bavu msu hambi ya feti Tsi wamta kujuli ya wana mungu Itide hazi yangu Dagon hangu lindago la makabaila Silamu anatoa vingwa Basi msu hambi ya jua feti Miongo wa jahambia mane ujojo sike mwana. Be tuhiri vani nuhulive ule do mwana wangu. Tikia chef. Baraka unuruho ya njema. Inama amengrangu wafanyo hazdagon vani. We mjua faridi na rukia na nguwaka mwana hirimi. Baraka azamu wana wane. Vavo analpwereho la mwana. Lojeli chefu wa mwambia mana. Amchili omane mpangu wala sumbeli jia. Be baraka asijwa mbonu mwana. Na mwana jia. Lojela tuzama haofanya zalazi mwana. Hali ito mwenshi antro. Rizo zijua ombeluo. Saikomo. Makodunga. Matozi ya umana wa mshemnyawe. Matozi ya umana wa mshemnyawe. Hadisi yangihwa na Munira Meds.